wakushinda. Nataka useme yaliko. Nimepeana mikononi mwenu. Kanisa la baba kanisa yaliko. Iko mikononi mwenu. Jiji hili. Mikononi mwenu. Wewe unaona biashara nzuri. Iko mikononi mwako. Noa nzuri. Iko mikononi mwako. Ushindi. Uko mikononi mwako. Wewe unaona kazi nzuri. Zimepeano. Shida ni moja. Kuna jeshi. Kuna jeshi. Kuna jeshi. Higeta mirango. Iliyefuka mirango. Kuna maragiria. Kuna watu wanazuia. Kuna mume. Uingie ama utoke. Lakini siku ya leo. Siku ya leo. Nimesema kwa sauti. Nimesema kwa sauti. Nimesema kwa sauti. Ndani ya mambo yote yaliyofungwa. Mambo ya mahige kete. Mambo yaliyofungika. Nenda kuaria ta Joshua. Nitasema kwa Joshua. Nenda kuaria Joshua. Nitaongea na Joshua. Yote na Joshua igana hapo. Sisi Joshua ni wangapi? Yote na Joshua igana hapo. Sisi niko na Joshua wangapi? Walio hapa. Hena mawera mureda. Kuna kazi mnataka. No ni mahige kete. Lakini imefungiwa. Mambo yamehahari. Wengine wako hapa. Hena siana. Mna watoto. Mnataka igaroroke. Mnataka wabadilike. Lakini wameshirikana. Uko hapa. Kuna maudu mnataka mahige. Kuna kazi mnataka. No ni maremete. Lakini wewe umeshirikana. Kaideria maudu shoke mta Joshua. Mwambie mwingine Joshua. Hata niwe moko ina maku. Ushindi uko mikono yako. Hata niwe moko ina maku. Mwambie ushindi uko mikono yako. Toto kwa bia haha. Toto kuanzia hapa. Yeye ndiye mshie kerogama. Boma zitasimama. Kuanzia Nirona nyoba ikerogama. Nyoba zitasimama. Kuanzia hapa. Nirona hiko ikerogama. Toa zitasimama. Kuanzia hapa. Nirona domagedhia wega. Watu wataenda vizuri. Kuanzia hapa. Nirona biashara ikerogama. Biashara zitasimama. Kuanzia hapa. Nirona domakegea pia. Watu watafaidika. Kuanzia hapa. Nirona kuona domakegea naito. Nataka kuona watu wakatilika. Kuanzia hapa. Nirona kuona domayore tuanela wakai. Nirona watu wamechaza na wema wa Mungu. Wana nirona na. Jina la mawe tukuzwe. Hana ndo magaretie. Kuna watu wamejaribu. Wanagoka mahoya. Hata tu wameomba. Ni maroka mahoya. Wanakuja maombi. No matiri mara igua mena break through. Kini wajapata upenyo. Kuna bara iramoro wanaigua. Vita mnapo. Kuna mauzo. Kuna mambo yanasumbua. Kuna madhena meho. Kuna shida zilizoko. Nitatangaza. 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 Natangaza. Jericho. Jericho. Nare hige. Iyo fuga. No otani. Ushindi. Otani. Ushindi. Otani. Ushindi. Otani. Ushindi.